Lakini mambo ya economy, vitu kama mafuta, juu niyo natumia sana iko juu. Mambo ya hii vitu ya kutumia nyumba kukula, vitu kama unga, sukari, mafuta ya kupika, maisha imekuwa juu sana. So tungetaka hiyo maneno iangaliwe na iangaziwe. Imekuwa serikali ya Bayon ya Jubilee. Na hata wanaahadi kwamba watazifanya vitu mingi sana. Mimi naona kwamba hapa ni udanganyifu mkubwa sana kwa raia wetu kwa Wakenya, kwa sababu wamekuwepo miaka 10 katika hiyo serikali. Hizi ahadi zenye wanasema watakuja kuzifanya, eti wataingia watarudisha maisha chini, na wako na hawakuwaifanya. Hii ni mambo ambayo ni ya uongo, na sisi tumekataa kuhadariwa. Kinyo wamefanya kazi na tutamlisi wakati anapoenda nyumbani. Na kama isipokuwa ni katiba, tungependa endelee kuongoza nchi ya Kenya. Huyu rais wetu tunaona ametufanyia kazi, kwa sababu pale alichukulia uongozi uchumi haikuwa vile iko saizi, na maendeleo ambayo ameleta hapa, sisi mimi kama mwanabiashara naiona, kwa sababu kwa hiyo miaka 10 tumeweza kuinuka kibiashara.